Kombe, mashuta mamekwenda nje lango. Simba wajapiga hata moja, Yanga wamepiga mawili. Tudie, kona nne kwa Yanga. Sekana za kona fupi, TK Masa anamwekea tena Deus Kaseke kwa cross ndani ya Shimanula. Anaitoa Faisal Salum. Akutana kizingiti karibu kuweka pasulo. Yes! Yes! Zawadi Mauya! Anasema Simba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na number one, Rais Samia yuko hapa. Wana Simba anasema kazi endelee mama. Tutafanyaje tena? Nao wananchi wanasema kazi endelee mama. Nafungwa bao kwa mkwaju mmoja wa moto ambao Zawadi Mauya anaianzisha dabi ya Dar es Salaam katika Julai 3. Tazama ilivyokuwa imeanza. Deus Kaseke aliweka ndani. Aisha kapangua. Wow! Ikawa sekeseke pale, what a strike! Kuna deflection. Thank you.